Mshambuliaji kiongozi wa klabu ya Yanga Fiston Mayele amesema anakubali uwezo aliokuwa nao mshambuliaji mwenzake Makambo na anaamini atafanya vizuri siku chache zijazo licha ya kupitia wakati mgumu hivi sasa wa kutopata nafasi ya kuanza katika kikosi cha kwanza ambapo sababu zikiwa ni nyingi na mojawapo ya sababu hizo ikiwa ni kukaa nje bila ya kucheza kwa muda mrefu wakati akiitumikia horoya ya Gine. Hii ni CELEB Africa TV. Kwa taarifa zaidi za kimichezo, usisahau kutufuatilia kupitia kwenye mitandao yetu ya kijamii, Facebook, Instagram na Twitter @CELEBAfricaTV. Akaitwa boxer Adeyum. Imekuwa ndefu ndani ule. Nafasi ile kwa Mayele. Inagonga mwamba inarejea uwanjani bado. Makambo anaweka kwenye nyavu. Heritage Nessa Makambo kigei Makambovic. Ameona isiwe bara tu wacha wajaze pia na visiwani. Akiwajaza mlandege. Nafasi ambayo ilikuwa wazi kabisa. Kwa pistoka lala Mayele lakini kagonga mwamba ikamkuta Makambo. Akimshukuru Mayele. Kwamba asante kwa kujaribu kufunga ila mlingoti umenipa assist. Ni mechi maalum ya kuadhimisha alipiga ile kwa kujiamini kabisa kwa sababu goalkeeper alikuwa tayari ameshaondoka. Lakini mwamba kamgomea akamwambia hata goli hili atafunga Makambo. Ajio goli pekee mpaka sasa. Mara baada ya mpira ule kugonga mwamba uliopigwa na Mayele akaenda kumalizia yeye. Mayele alishamwacha di goalkeeper. Akaenda kataka kufunga nia post.